Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mogore, nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faith Celine Ekoto. Tuanze habari zetu na taarifa inayofungamana na siasa, ambapo mgogoro unazidi kutokota baina ya viongozi wa UDA kaskazini mwa bonde la Ufa, huku seneta wa Nandi Samson Cherargei akiwasuta baadhi ya mawaziri na kuwataka kukoma siasa za urithi wa Rais William Ruto. Haya yanajiri huku wabunge wengine wakiwemo mbunge wa Kapseret Oscar Sudi wakimtaka Cherargei kutotumiwa na upinzani kuharibu serikali ya William Ruto. Mwandishi wetu Felix Awanjala anatuarifu kwa kina. Hiyo maneno iliisha bwana. Sisi tulipiga kelele, kama kuna mtu alipiga kelele ni mimi. Na hii serikali ni ya Wakenya. Sasa tunauliza makosa ya sisi jamii wa Kalenjin kwa waziri Murkomen ni nini? Tofauti zinazidi kushuhudiwa baina ya waziri wa uchukuzi nchini Kipchumba Murkomen na seneta wa Nandi Samson Cherargei. Hii ni baada ya Cherargei kuwataka viongozi wote kutoka eneo la bonde la Ufa kukoma kueneza siasa za urithi. Haya yanajiri huku mbunge wa Kapseret Oscar Sudi akimtaja Cherargei kama kibaraka wa upinzani na kumtaka kukoma kuikosoa serikali. Wale mawaziri wamepewa kazi na rais, and I want to be very categorical. They should leave politics. They either choose two things. Either they decide to do politics or they do the work the president gave them. Cherargei ameibuka na madai kwamba waziri wa uchukuzi nchini Kipchumba Murkomen ameanza siasa za urithi mwaka moja tu Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi. Cherargei amemtaka Murkomen kuwafanyia wananchi kazi badala ya kujihusisha na siasa za urithi. As Kalenjin, we have President William Ruto as the president of Kenya and the leader. Now even if William Ruto retires in 2032, he will chart the direction the country and the Kalenjin nation will go. Mimi kazi yangu ni kuamka asubuhi kutafuta program, kutafuta barabara, tutapanga hii namna gani, tafuta hii stima, fanya hii. Sio maneno ya microphone. Microphone tufanyie dance na vitu zingine na wengine, lakini sasa sio maneno ya maendeleo. Serikali ni yetu. Swala la kupanda kwa gharama ya maisha nchini, wabunge hao mrengo wa Kenya Kwanza waliwataka wananchi kuwa na subira, wakisema serikali imo mbioni kutekeleza swala hilo. Uchumi kwa sasa ni mbaya, lakini uchumi wakati tuliingia kwa hii serikali ilikuwa mbaya zaidi. Tumefufua lenye ya mna habari, tulifika huko ile watu walikuwa wamechukua kila kitu, walikula ugali, wakula mpaka ile muri na kila kitu wakaenda naye. Hakuna wakati mafuta itarudi chini hata tukifanya namna gani, sababu nchi inafanya nini? Inaendelea mbele. Kwa hivyo sisi watu wa UDA tusidanganywe na hii watu ya Asimio. Mgogoro huu umeanza wakati Rais William Ruto amechukua hatamu yake ya kwanza uongozini. Hatua hii imekisiwa kuwa huenda ikaleta nyufa zaidi wakati muda unavyosonga. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.